Ebwana, baada ya taarifa kusambaa za nyota wa muziki wa nchini Nigeria, David Adereke, ni aliwata ni kwa jina la Davido, kwamba ameongoza sehemu ya maandamano ya vijana nchini humo kutaka kufutwa kwa kikosi cha polisi cha kupambana na uhalifu, SARS, kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya raia wa nchi hiyo, hasa vijana. Sasa baadhi ya raia wa Tanzania walianza kuanisha kitendo cha msanii Davido na wasanii wao ambao hawaonekani kuunga mkono matukio kama hayo, badala yake wanaenda katika kampeni na kupewa kofia. Msanii Roma Mkatoliki, baada ya kuona au raia wanawaandama wasanii, yeye akawaataki kwa ujumbe huu hapa kwamba, tunaanzisha digital platform za kuuza kazi zetu, basi hata mnunue hamnunui mpaka zinakufa. Tukaamua kusaidia jamii kununua ventilator, changieni basi, hamchangii. Tuna wafuasi milioni ila wanachangia watu 300 tu. Dada wa akaweka emoji ya bendera ya Marekani, akasema andamaneni na hamkutoka. Leo mnawasema wasanii wa, akaweka emoji za kofia, kwamba emoji za kofia zinamaanisha kwamba wale wasanii ambao wanaopewa kofia katika kampeni za Chama cha Mapinduzi. Na dada wa akaweka emoji ya bendera ya Marekani, amemaanisha dada Mange Kimambi. Na baada ya muda Roma kaona ngoja afunguke, ngoja awape vidonge vyao, atoe ya moyoni kwa mashabiki kwa namna yeye anavyowaona. Akatoa ya moyoni yote, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Roma akamwagika kama ifuatavyo, akaandika pale uzi, akahashtag uzi, alafu akasema, jukumu la kukemea na kuonya unaoyaona ni maovu au mabaya na yasiofaa yanayotendeka kwenye taifa lako ni jukumu letu sote. Uwe akahashtag mwalimu, daktari, mjasiriamali, mkulima, mwanafunzi, akamaliza kuhashtag jobless, yoyote yule. Sio jukumu la msanii tu peke yake, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Alafu akaweka kipande fulani hivi kina maneno ya wimbo wake ambao ulikuwa anaitwa Roma, ambaye alimshirikisha msanii 16. Kilikuwa kina maneno haya, kinasema, yani sijumli kwa mawapi, sasa hamtaki, mbona hamkumsupporti Mange, na nyinyi mtakuwa wanafiki. Kisha akaendelea akasema, wengi wenu humu mnaandika kontena alafu vitendo kisoda. Wengi wenu humu hadi profile picha hamweki sura zenu kwa sababu mnahofia, ila hamtaki wenzenu wawe na hofu, mnawatoa chambo. Aka hashtag selfishness. Lakini pia wengi wenu humu mnakuja kwa disappoint hata hao wanaojitoa kwa ajili yenu. Akaendelea, wengi wenu hamwaungi mkono kwa vitendo hata wale wanaojitoa kwa ajili yenu. Hata tukitoa wimbo tukisema tuuze mnunue, pia hamnunui. Hata tukisema tuisaidie basi jamii yetu kwa vitendo, tuanunulie ventilator, pia hamchangii. Na sio kama hamna, ni hamtaki tu, mna disappoint sana wana. Jitu kubwa nene lina kilo 107 linataka eti aka hashtag kastamina, ndio kamsemee, inakera sana na inaumiza mno. Hamjui tu tunapita vikwazo gani kwa kujitoa kwetu. Miaka na miaka hao mnaowasema wa upande wa pili wanapewa support kubwa sana na wanaoendana nao kiitikadi. Na nyie pia mnaweza kuyatenda hayo kwa watu wenu, msiwe ma selfish. Tunajitoa sana ila mnatudisappoint sana wana. Inaumiza sana, yani nina mengi sana moyoni ila naomba niishie tu hapa. Tusije tukakatishana tamaa, maana bado tuna safari ndefu hatujaimaliza. Akaendelea, yani anatoka mtu huko anasema, si umekuwa muoga, unaimba kibamia, sijui kaolewa. Hapo kashasahau una miaka 13, unaimba content hiyo hiyo na hakupi support yoyote. Unafiki ni mwingi sana umu. Da, say. Mange Kimambi yeye akaja akareply hapo, akasema, yani no support, wakanichanganya mpaka nikajikuta account yangu ya Twitter wakahaki.
nina hamnao mimi hawa, akaweka emoji flani hivi za moto moto hivi. Akaendelea, ndio maana mguu mmoja ndani mmoja nje, yani kuwa sipendi maswali, sijui nao nimekuwa kimya, haki anayeniuliza huwa natamani kupasuka. Hiyo ni reply kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi akiwa nchini Marekani, kwamba kuna kipindi alihimiza maandamano alafu yeye akiwa nje, lakini Watanzania hawakufanya kitu chochote kile, lakini watu wengi sana walizungumza kwamba yeye anahimiza huku tuandamane. Unajua kwenye maandamano chochote kinaweza kutokea, lakini cha kushangaza yeye anahimiza akiwa online, yeye yupo nje alafu nyinyi huku mwandamane. Kwa hiyo watu hawakuandamana, na kitu ambacho Mange anasema kilimdisia point. Kuna mkaka mmoja anaitwa Fazili Kangusi, yeye alikuja aka reply pale kwa kwamba alikomenti kwenye hiyo posti ya Roma Mkatoliki, akamwambia mnatakiwa kuungana kukemea mambo mabaya yanayotukumba vijana, maana nyie mna nguvu sana, ujumbe wenu utafika mbali, lakini mnayumba sana, kila muda mnakaa kusifu. Akaweka katika mabano, sikusemi wewe, chama cha wazee wakati wanahudhuria kwenye matamasha yenu ni vijana, mimi binafsi sitohudhuria tena. Sasa Roma akafika pale akamjibu huyo Fadhili Kangusi akasema mtaenda tu, na Novemba ikifika mtasahau, na ngoma zao watatoa mtaruka nazo, maisha yataendelea, tushawazoea mashabiki zetu, ndio mkogo hivyo, nyenyenye nyingi tu hapa. Bwana, hiyo ni comment ya Roma. Of course anaonyesha ni mtu ambaye kama ameshawasoma mashabiki na amekatishwa tamaa fulani hivi, kwamba yeye anaenda kiharakati lakini mashabiki hawamuungi mkono. Unaweza kuona hata huyu Chiku 99 yeye akasema mbona hao wananchi unawasema ndio waliopaza sauti zao kuhakikisha unaachiwa huru, huoni walitimiza wajibu wao hapo katika kukemea maovu? Hicho ndio tunataka wenzako wafanye na sio kingine. Hayo mambo ya kibiashara na kuchangiana ni mada nyingine kabisa. Roma akaja kareply akamwambia maisha tunayotaka ni zaidi ya hayo ya kupaza sauti. Barabarani waliingia wananchi hao? Aliuliza kwamba barabarani waliingia wananchi hao, kwa maana anaona kupaza sauti ni sawa, lakini yeye anachotaka kama maandamano yanakuwa maandamano, yani inakuwa ni ile jino kwa jino, ndio kitu ambacho Roma anakizungumzia hapo. Kuna mmoja huu anaitwa Semel akaja akakomenti akasema kwa hiyo brother unataka kutuaminisha kuwa hao wanaovisha kofia wapo sahihi kwa wanachokifanya? Roma akamjibu akili yangu inaniambia hawako sahihi, ila moyo wangu unaniambia wako sahihi. Wewe ndio utachagua sasa, ufate moyo au akili. Ukicheki huyu Jeff Lee 044 yeye akaja akasema kaka umepaniki sana, lakini sisi tunaonunua CD zenu ndo tunaumizwa na hicho chama mnachokishabikia kila siku kisa mnapewa kofia. Roma akamjibu ndio unafiki wenyewe sasa huo, siku hizi hakuna CD, we unasema unanunua CD, yani wana bana. Waongo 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 sana. Bwana, ayo ni comment na hiyo ni posti ya Roma Mkatoliki. Unaweza kukuta kwa namna anavyojibu watu na kwa namna posti yake alivyoitoa, anaonekana hafurahishwi na washabiki wa Tanzania kwamba ni wanafiki, kwamba kwa Kiswahili wanasema huwa tunapandishana juu ya miti. Sasa sijui wewe comment yako ambaye unatizama video hii itakuwa ni ipi, lakini kibinadamu unaweza kukuta kuna Simba na Yanga. Mtu halazimishi kushabikia Simba wala kushabikia Yanga. Vivyo hivyo ukicheki katika masuala ya siasa, mwingine anaweza kawa anapendezwa na CCM na mwingine akawa anaichukia. Sasa uwezi kumlazimisha labda damu ndi aishabikie Chadema wakati moyo wake upo CCM na anaielewa vizuri kabisa. Uwezi kumwambia labda Harmonize aende Chadema wakati yeye anapenda yeye anaipenda CCM. Kwa hiyo hatuwezi kuwazungumzia mashabiki nao ni binadamu na wanasikiliza sera kama watu wengine, kwa sababu ukiangalia unakuta kabisa kuna watu ambao wamejaa katika chama cha CCM, watu baki
sio wasanii, na kuna watu baki ambao wako katika chama cha amini, kuna watu ambao wako chama cha mapinduzi na kuna watu baki ambao wapo katika chama cha Chadema. Kwa nini tusilaumiane sisi kwa sisi? Sasa kwa nini msanii peke yake tumwataki na kumwambia ni lazima awe upande labda wa Chadema au katika awe katika upande wa CCM? Inakuwa sio sawa. Kila mtu ana haki, inabidi asikilize sera na aangalie wapi anaweza kusimama. Lakini maneno yangu sio sheria. Unaweza kaniandikia comment yako hapo chini kulingana na ujumbe wa Roma na mambo mengi ambayo yamezungumzwa katika video hii. Ila nakukumbusha kusubscribe. Kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe, basi gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na gusa alama kengele itakayojitokeza. Naitwa Abelfield_GZ. Taonana wasaa mwingine. Enjoy it.